Karibu kunako full dose za burudani kutoka Bongo Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Bongo. Inaitwa Top News ya Win-Win TV, lakini pia minaitwa Clever T. Karibu kwa siku nyingine, tuze kucheck na zile story kutoka kwa wanetu huko duniani. Miongoni mwa story kubwa tulizonazo kwa siku hii pia leo ni story inayomhusu mtu mzima Justin Bieber, ambaye ameendelea kuwa ana drop vitu tofauti yeye mwenyewe, lakini pia kuendelea kutengeneza brandi ya kwake. Kitu kikubwa na kizuri zaidi ni kwamba mwana ameweza kutoka kwa style nyingine na kuongeza pia tattoo nyingine kwenye mwili wake. Justin Bieber amezidi kupamba mwili wake akiongeza tattoo nyingine kwa kuchora uwaridi shingoni. Wa hilo ni ishara ya tumaini na mwanzo mpya. Hii inakuwa ni tatuu ya 100 kwenye mwili wa mwimbaji huyo kutoka nchini Canada. Lakini kumbukwe pia hivi karibuni Justin Bieber pamoja na mpenzi wake wameonesha nyumba yao kubwa na mpya ya kifahari. Baada ya story hiyo kutoka kwake Justin Bieber, tuna story pia kutoka kwake Master KG, mwanetu kutoka kipande cha SA kwa Madiba kule. Huyu mshikaji bwana, kama ulikuwa fahamu, ndio yule ambaye katengeneza hit kali ambayo pia hit na ukimbiza kina umeona umenitembea kwa jina la Jay Yerusalemu, au sio mzee? Sasa kitu kizuri ambacho pia mkali huyu amekifanya kimeweza kumuongezea yeye mpunga mrefu, lakini pia kuweza kutambulika huko duniani. Mwimbaji wa Afrika Kusini Master KG ameingia kwenye rekodi ya dunia. Wimbo wake Jerusalema umefikia kuwa wimbo uliotafutwa zaidi kwenye mtandao wa Shazam duniani, most Shazamed song in the world. Wimbo huo ulitoka December 13 mwaka 2019 na mpaka sasa tayari umetazamwa zaidi ya mara milioni 124 kwenye mtandao wa YouTube. Mwanasoka Cristiano Ronaldo aliutumia wimbo huo kwenye video yake ambayo aliiweka Instagram September mosi mwaka huu. So I know it's been a minute, but there couldn't have been a bigger betrayal. She leaked me being there to the press. I don't trust anybody here. Tunamaliza na familia ya Kardashians ambao pia wao wameweza kuonesha maajabu makubwa zaidi kwa takriban misimu 18. Wao wamekuwa kionyesha maisha yao kupitia kipindi chao ambacho kinaonekana kupitia television, kikionyesha uhalisia kabisa wa maisha yao. Lakini pia wamekuja na jambo ambalo limewashtua wengi sana kwenye tasnia, lakini mashabiki pamoja na wale wote ambao wanapenda kazi nzuri kutoka kwenye familia hii ya Kardashian kupitia kipindi chao cha Keeping Up with the Kardashians. Hakuna marefu yasiyo na ncha. Tangu Oktoba 14 mwaka 2007, hatimaye kipindi cha Keep Up with the Kardashians kufika mwisho mwaka wa 2021. Tamko hilo limetolewa na familia, lakini pia kwenye ukurasa wa Kim Kardashian pasina kueleza sababu. Kim amesema ameamua kufikia maamuzi hayo magumu baada ya kipindi hicho kuoneshwa kwa takribani miaka 14 kwenye television. Alimaliza kwa kushukuru maelfu ya mashabiki wao, watayarishaji wao akiwemo Ryan Seacrest pamoja na television, kwa kuwapa nafasi ya kuonesha maisha yao halisi kwa misimu 18. Sasa na msimu wa 20 utakuwa ndio msimu wa mwisho. Kipindi hicho kimekuwa daraja la kuwapa umaarufu mkubwa wanafamilia wa familia hiyo, akiwemo King mwenyewe, lakini pia ndugu zake kama vile Rob Kardashian, lakini pia mtu kama Kyla na wengine kibao kutoka katika familia hiyo. So I know it's been a minute, but there couldn't have been a bigger betrayal. She leaked me being there to the press. I don't trust anybody here. Why couldn't you be like this when we were together? Everybody in the world is talking about coronavirus. I'm super worried that Chloe's so sick. He's doing a show in Paris. Things are escalating. Paris might go on a lockdown. We're gonna have to leave Courtney. We have to get out. Keeping Up with the Kardashians, all new September 17th. Yo, agwan, asante kwa kutupa time kupitia Top News ya Win-Win Television. Imeitwa Clever T. Drop comment za kwako kupitia Facebook pamoja na Instagram, lakini pia kumbuka kusubscribe YouTube channel ya kwetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata mengi mazuri ambayo sisi tunakuwa tunayasababisha kwa ajili ya kwako wewe, ambaye siku zote umekuwa ukitoa support time ya kwako ya nguvu kabisa kuweza kuwa pamoja na sisi. Time nyingine pia tukutane. We'll be right back.